Yo, chill. Mnafikaje? Uko naenda home? Ai, manze na huko na mademu wengi. Na kwani shida iko wapi? Sasa mademu si nzao. Fanyaje? Ni nini sasa? Mbona mimi na kwa matu single na ngi sina ngamsee? Sasa si ni shida ya rangi sasa. Fanyaje? Ah, wewe ni mtu kama mchukua. Nitafutie, nitafutie msee hapo hivyo. Sasa ukatafuta msee wapi? Bro. Nini? Si nimekuita, si ndio? Fanyaje? Na ndo nitafutie boyfriend. Sasa wewe ni mtu wapi? Nitafutie boyfriend. Acha tuachane na maneno mingi hapa. Ah. Sasa ndio utafutie boyfriend. Sasa nipate demu yangu sasa. Sisi nimekwambia ulete boyfriend alafu nikupatie demu. Sasa ni nini sasa? Ndio utafutie boyfriend. Alafu wewe acha nikwambie tu kweli. Hapo hivi utoki. Utoki. Na nimekosea nini? Unataka kunia. Kama tutafika pale, cheza kama wewe. Mali ni safi, si ndio? Ujichoche. Alafu mali ni clean ile hata unidi kuangalia kitu. Ah kabisa. Eh mali ni validated mzee. Ah na vile nimesaka manzi. Umesaka manzi? Kabisa. Sasa na wewe umesaka boy. Ah mali ni safi mtu yangu. Ah lazima. Mbona wewe ndio mtu? Ongelesha vizuri. Ah si ndio mbona wewe ndio boyfriend huyu? Eh. Mimi nimeitisha boyfriend. Na kwani uni? Sijaitisha mwizi boyfriend. Unaelewa the meaning of boyfriend? Check it ready venye zina kazi Joshua. Angalia viatu. Boots za wezi. Eh, buda, umefunga belt kweli wewe? Ah, unatatisha pia. Wewe ni sura mbaya ishia. Hakuna vile tunaweza pelekana na mtu kama wewe. Sasa wewe pia nakuleta mtu na mtu. Hakuna, unaleta mtu. Wewe rudi soko. Rudi soko.